Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Dau la Elimu ambapo tunajadili mambo mengi tu, ijapo leo basi tumeamua kuweka mada yetu imhusu yule mwalimu wa chekechea na kazi yake katika mazingira anayofanya. Je, anaishi vipi na anashukuliwa vipi na taifa hili la Kenya? Basi ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Sabina Chege atupe mawili matatu kuhusu namna ambavyo anahisi kuhusu walimu hawa. Huu mwaka sisi vile tuliangalia Basic Education Act, kwanza tumefanya amendment kidogo. Tunataka kugeuza kidogo ili tukisema basic education, ile elimu inaanza kutoka nursery kuendelea mpaka kidato cha 4. Kwa hivyo sasa tukisema basic imeanza nursery mpaka kidato cha 4, hatuwezi sema tena wale walimu ambao wako ECD wataangaliwa na jicho lingine na wale wengine ambao wako kwenye class 1 hadi kidato cha 4 wanaangaliwa na TSC. Sisi lengo letu ni kwamba tungetaka TSC iwaajiri walimu wote ili kuwe na usawa, kwa sababu kuna walimu ambao wamekuwa wa ECD ambao pia wamefanya mpaka masters. Na sasa ukisema wataenda tu kwenye county, unapata pia county hakukuwa na ile policy ya kusema mwalimu akiajiriwa kama ni mwalimu wa ECD, ile mshahara kama uko na degree, kama uko na certificate, kama uko na diploma, hakukuwa na ile usawa. Kwa hivyo unapata county zingine zinalipa vizuri, wengine wanalipa vibaya zaidi. Unapata mwalimu analipwa 3,000. Pia unapata county zingine pia hata waangalie wale walimu ambao wamehitimu. Wanatafuta wale walimu ambao labda ni retired, ama yule tu mtu wako kule nyumbani anaambiwa shika watoto wafundishe. Na kwa hivyo tumekuwa pia na Senate wameleta bill ambayo inaelekezea kuangalia hiyo maneno ya ECD. Tutaangalia vizuri, lakini jawabu kubwa lilikuwa kwenye TSC wafanye ile management, ama waangalie walimu wote waajiri kutoka wale wa ECD hadi wa kidato cha 4, kwa sababu kuwe na usawa. Ndio wale walimu pia wawe wako motivated, wako na motisha kidogo ya kufundisha. Huwezi kuwa wewe ni mwalimu umeenda umefanya hata masters, umefanya degree, tena unalipwa 3,000. Hiyo tukaona inawafinyilia zaidi, lakini kwa sababu hii constitution ilikuja ikiwa mpya na katiba mpya, sasa imekuja na mambo mengi, mengine ni mazuri, mengine yanafaa ibadilishwe kidogo, lakini sisi tunabadilisha kutoka pale kwa basic education, na tunaambia magavana si ya kwamba hatutaki wa manage ECDs, tungetaka waangalie maneno infrastructure, waangalie kama kule kwa madarasa yao yamekuwa mazuri, masafi, kuna vyoo ambavyo ni child friendly, wako na zile vitabu za watoto, wako na zile kalamu ambazo ni za kuchora za watoto. Waangalie maneno infrastructure na vile watoto ambao wanaishi kule, lakini maneno ya walimu tuachie TSC ili walimu waangaliwe vizuri na wasikie wako na motisha ya kuangalia wale watoto wadogo. Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Bi Sabina Chege akihojiwa hapo na mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo. Asante sana Mama Subira, ukiwa hapo Kisumu umesema kwamba umetuma rafa kwamba unatupata vizuri kabisa na unatupa kongole kwa kipindi hiki, kwamba mwalimu wa chekechea ni msingi muhimu sana katika elimu ya mtoto wako. Kwa sasa ningependa kwenda kwenye simu ya bwana mmoja anaitwa Benson kutoka Kimilili. Hujambo Benson? Halo Benson. Hello. Benson, zima televisheni bana, alafu tuwasiliane vizuri. Benson, hujambo? Punguza sauti. Naam, nakupata vizuri, endelea. Punguza. Asante sana. Sawa, mchango wako kuhusu mwalimu wa chekechea. Mchango wangu nasema, ukweli kabisa unapoangalia walimu wa chini hao kabisa ndio wanahitajika hata kukuwa na nafasi ile nzuri. Ndio. Alafu kufika hapo, ukiangalia mtoto akianzia tu chini. Naam. Mchango wangu, baka lazima walimu nao wa chini hapa kwa waangalia jamani. Naam. Maana yake hao walimu ndio wako na msingi ya kutosha, mpaka lazima mtoto aanzie chini ndio kuja afike juu. Ndio. Na hiyo mtoto kabla hajaanzia chini kule hata afike juu alafu aende mbele. Mimi naona kwamba walimu wa chini watakana waangalia kabisa. Niko na mwalimu wa chekechea hapa chini, tuongee naye kidogo. Shukrani sana mchango wake hapo Benson. Kama kuna simu nyingine, hello. Simu nyingine? Waandikwe na andikwe na mambo ya government. Haya, huyo ni bwana Benson kutoka Kimilili, ni sehemu za kule Bungoma County, ndio? Jamaa wanathamini sana elimu kwa hivyo ni mchango mzuri. Kwa hivyo Kwa ujumla ni kwamba mwalimu wa chekechea, elimu ya chekechea ingali inapewa, kwa Kiingereza wanasema raw deal,
anavyosema mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni, anasema walimu waajiriwe, magavana waangalie vitabu, waangalie nini. Mbona iwe vitabu vya chekechea viangaliwe kwenye kaunti na vitabu vya shule za msingi na upili viwe vinatoka kwenye serikali kuu? Hapo kuna makosa. Usawa ni kwamba kila mtoto Mkenya ana haki ya elimu ya kikatiba. Kimsingi hiyo ni miaka 14, 16 ya elimu. Sasa tunapotengeneza sera, isiwe tunajiangalia sisi wakati huu kwa sababu tuko kwenye serikali, tuko kwenye upinzani, tuna msimamo huu ama ule. Tuwe tunatunga sera tukimzingatia mtoto Mkenya, mahitaji yake ya leo na ya baadaye yatakuwa yapi. Isiwe tunataka kuwa tunaziba nyufa hapa na pale tukirukaruka. Ni sekta ambayo inatakana iangaliwe kwa undani na iangaliwe yote kuanzia chini kwenda juu. Tusiwe tunaziba hapa alafu kesho tutaruka tuende tuangalie kitu kingine kwenye chuo kikuu. Tukimalizana nayo tupate kuna ufa mwingine kwenye shule ya upili. Mbona tusifanye marekebisho ambayo yanahusu sekta nzima? Na hapa nazungumzia mswada ambao upo bungeni. Tuarejea pale pale katika hali ya njia duni ya kubuni sera. Mswada upo na mswada umedhaminiwa na kamati yake, na bado anachanganyikiwa kuhusu mambo kwamba serikali ya kaunti ifanye nini na serikali kuu ya taifa ifanye nini. Sasa pale kuna vipengele ambavyo ni vizuri kuorodheshwa. Vipengele vipi vinafaa kuangaliwa ili kumsaidia mwanafunzi na pia kumsaidia mwalimu. Kuna mambo ya lishe, manake yule ni mtoto mchanga ambaye hawezi akakaa shuleni bila chakula. Apewe na mzazi, apewe na kaunti ama apewe na serikali kuu. Kuna mambo ya visaidizi vya elimu, chaki, bodi, vipakatilishi, chati, vitu vya kuhesabia. Ushaona katika somo la hisabati. Wapewe na nani? Kabla hujaendelea, kuna Eva kutoka Kasarani, ni mwalimu wa chekechea. Eva, hujambo? Sijambo. Karibu kwenye kipindi. Hoja hii unaichangia vipi? Nashukuru sana kwa hiyo hoja. Naam. Sasa mimi ni mwalimu wa chekechea, nimefanya diploma. Naam. Na serikali imetuachilia sana. Kwa sababu wanaona kwamba masomo ya chini hayana maana. Sisi walimu wa chekechea tumedharauliwa sana. Na pia wazazi hawatudhamini sana. Kwamba unaajiriwa, mimi sijaajiriwa na serikali, sijaajiriwa na county bado, nimeajiriwa na shule ya private. Naam. Unaona kwamba hata hiyo shule ya private hawakudhamini. Wananipea 10,000 na mimi nimefanya diploma na nimefanya certificate. Na kwamba hawaprovide watoto na zile materials zinatakikana kwa mtoto aendelee kuwa holistically. Ndio. So ningeomba serikali iajiri watoto wa walimu wa chekechea na pia wa provide materials zenye zitasaidia watoto kukua vizuri. Watoto wa chekechea pia waweze kujulikana talenti zao wakiwa wadogo, ndio wakikua wapate maana katika jamii. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hiyo hoja na hivyo. Asante. Asante sana Eva kutoka Kasarani kwa mchango wako. Yeye anasema ni mwalimu wa chekechea na bado hata pamoja na kwamba ameajiriwa na mtu binafsi, bado hali ni ile ile kwamba wewe ni mwalimu wa chekechea. Utapewa vijihela tu. Una bakshishi. Wakishamaliza kufanya mambo yao. Unafikiri kwamba kuna mtu hapo hivi kuna mtu kule nyuma, watafuta kule mvunguni. Na hapo ndipo kuna rais ambaye anatoka hapo kwa huyo mwalimu. Hapo na tumeona kwa muda mrefu Kenya imekuwa na sifa duniani kwa kuvumbua mfumo wa M-Pesa. Naam. Lakini umeona kwamba tangu M-Pesa ije, kampuni ya Safaricom imeanzisha shule ya ubunifu, ikaweka hela pale, na imepita karibu miaka 6 hatujabuni kitu kingine chochote. Shida wajua iko wapi? Shida iko kwenye chekechea, kwa sababu mtoto akiwa mchanga ndipo anapofunzwa mambo ya ubunifu. Creativity hauwezi funzwa ukiwa kwenye chuo kikuu, inaanza kule chini. Wakati unapofinyanga mchanga, ukifanya mambo yako, ukiandika kwenye daftari lako, ubunifu unaanzia hapo. Yes.
mwenzangu ana jambo hapa. Mwalimu huyo kutoka Kasarani anasema hana teaching aid. Yes. Vitendea kazi. Ndio. Na silabasi wanayo imeandika, imeorodhesha, ikapendekeza kwamba mwalimu awe na hili, darasa liwe na hili. Mwenyewe anajua anataka nini na amesoma, ana taaluma hiyo. Kwa hivyo mwenyewe anajifahamu kabisa, anajua kazi yake, anajua anahitaji nini. Sasa je, nani atampa? Nani atampa? Na asipopewa, wanafunzi hawa watajengeka kweli? Kwa sababu kuna mambo ya kimsingi ambayo yanajengwa katika shule ya chekechea. Kwanza ni maadili. Wanafaa kufundishwa maadili. Na yule anayefundisha alivyosema mbunge Sabina Chege, anasema kwamba kuna kaunti nyingine ambazo walimu wanatolewa, mtu yeyote anatolewa nyumbani, anaambiwa njoo ufundishe kwa sababu labda anafahamika na afisa fulani katika kaunti. Yule anayemfundisha amefundishwa kumpa mtoto maadili katika umri ule. Na je, atafundishwa kusoma? Atajua kusoma na kuandika na kuzungumza mambo kama yale. Pia muhimu zaidi anavyosema mwenzangu ni ubunifu, kipawa, talanta. Na hapa tusipo, nina hadithi yangu mwenyewe, labda kukiwa na muda nitakwambia. Sawa kidogo. Utatutambia hiyo hadithi baadaye. Wafula kutoka Nyahururu. Hujambo Wafula? Nashukuru sana kwa mjadala wewe ambao mnaendelea hapo. Ndio. Na nawapa kongole kwa haya. Asante sana kwa kutupongeza. Yale ambayo mnazungumzia hapa kuhusu mwalimu wa chekechea ni ukweli kabisa, kwa sababu ndio utapata ya kuwa mwalimu yule wa chekechea kwa kiasi fulani ni kama anapewa kitu. Naam. Wafula, hiyo line yako ina shida kidogo, labda itabidi upige tena baadaye, maanake nahisi kwamba kuna hoja nzito sana ambayo ungependa kuchangia. Kwa hivyo nakusihi kwamba upige tena. Ulikuwa unasemaje ndugu Madugu? Nilikuwa nasema kwamba walimu ambao watapewa fursa kufundisha katika shule za chekechea lazima wawe wamehitimu vizuri. Ndipo waweze kutia watoto maadili pamoja na motisha ya kusoma. Hapo amezua swala kwamba tusije tukaona kwamba elimu ya chekechea ni kiwango kidogo tu ambapo sasa tutamchukua mtu alipata D-, alifeli amepata E, awe mwalimu pale. Hapa tunataka walimu, watu ambao wamehitimu kabisa, au sio? Ni jambo ambalo tutaweza kulirekebisha ikiwa tutawachukua walimu wa chekechea waingize kwenye mfumo wa kuajiri walimu nchini. Naam. Wakishaingia kwenye mfumo huo, basi ndio itakuwa bayana kwamba kabla uwe mwalimu wa chekechea inatakana uwe na kiwango kipi cha elimu. Ni ujuzi upi unapoenda kuandaliwa kuwa mwalimu, ni ujuzi upi inatakana uwe nao ndio uhitimu. Basi ndio ukishamaliza kuhitimu utoke uende kufunza. Lakini ilivyo sasa hivi ni yule mama pale kijijini ambaye ajuza hana kitu kingine cha kufanya, tunampa watoto. Kuna yule ambaye amekwisha staafu lakini bado ana nguvu kidogo, tunampa watoto. Naomba niwape kisa kimoja ambacho kilichekesha sana. Yupo mwalimu mmoja ambaye kwa kweli yule alikuwa hajiwezi. Lakini baada mtu basi ni kazi ishapatikana, mwalimu alikuwa anafundisha lugha ya Kiswahili. Sasa anataka kuambia wanafunzi kwamba the cup is on top of the table kwa Kiswahili. Akasema, watoto, kombe iko mbinguni ya mesa. Waona sasa bwana. Sasa hao ndio walimu. Sasa hao ndio walimu. Kwa hivyo pia katika kuangalia viwango vya walimu wale waliohitimu, ni mwalimu wa aina gani? Unapofundisha kwamba mtoto ana kombe iko mbinguni ya mesa. Na hadithi yangu. Unaona sasa hapo tunavuruga. Nafikiri imetokana na mchakato huu ama mfumo ambao haujatambua sana kiwango hiki cha elimu, kwamba anything goes. Sio vizuri. Asipokuwa na taaluma basi atakuwa na mambo kama haya. Ndio. Kwa hivyo wale walimu ambao wako pale nje ambao wanaazimia kuwa walimu wa chekechea, kumbuka kwamba huyo mtoto ambaye unamfundisha katika umri huo, mchango wako ni mkubwa sana katika kumwendeleza kisaikolojia, kimaendeleo, na anapokuwa awe mtu ambaye anajua kwamba kuna kanuni zinazofuatwa katika kutamka mambo fulani, katika kusalimia watu, katika mambo mengi tu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba mwalimu wa chekechea unalo jukumu kubwa sana, pamoja na kwamba tunakutetea hapa
wewe pia unalo jukumu la kuhakikisha kwamba viwango vya elimu unayompa yule mtoto ni viwango ambavyo vinakubalika kimataifa, ama sio? Ndivyo na pengine tungeanza kipindi kwa kuwashukuru walimu wa chekechea kwa sababu wanafanya kazi iliyo nzito na pengine ni kazi ya sulubu, kwa sababu inabidi wabebe uzito wa wale wanafunzi walio wengi bila vifaa vya kazi, lakini tunawashukuru kwa sababu wanatekeleza kazi muhimu na ni jukumu letu sisi kama wajuzi wa elimu na watu wanaoongea na serikali wakati mwingine, wakati hizi sera zinapotungwa, alivyosema mwenzangu, imefika wakati lazima sauti zisikike. Kwa sababu hawa walimu wako kule kwenye vijiji, hawasikiki. Wale walio kwenye jiji hapa, wale walio na ujuzi wa elimu wazungumze kwa niaba yao. Lakini pia hawa walimu wana changamoto nyingine ambayo sio sera na sio utendakazi. Wana uzito unaotokana na wazazi. Kwa sababu wazazi kwanza sana mijini, asubuhi wewe ni kurauka, unamchukua mtoto wa miaka 2 unakwenda kumtupa kwenye chekechea, kwa sababu wewe hautaki kulea, ule mwalimu afanye kazi ya ulezi. Halafu unapopeleka hivyo tena karo haulipi tena unachelewa. Wakati mwingine nina watoto wachanga na shule moja hapa Nairobi, tukaitwa wazazi kwenda pale kuangalia hali ya shule inaenda vipi, watoto wanafanya mambo yao vipi pale. Kuna mzazi mmoja ambaye alikuwa anaishi pande ya Kileleshwa, akahama akakuja Eastlands. Sasa akamhamisha pia mtoto shule. Sasa hiyo siku alipopewa nafasi ya kuzungumza, akakuwa anakemea mwalimu wa darasa la mtoto wake. Anasema mtoto tulipokuwa tukiishi Kileleshwa, mtoto alikuwa anaongea Kiingereza. Mtoto amekuja huku sasa anaongea Kiswahili tu. Unaona sasa? Sababu mtazamo wa ule mzazi, yeye elimu ni Kiingereza. Mwehu. Na hapo ndio tuna shida, kwa sababu sisi tunahitaji mtoto wako wa miaka 3 akiamka asubuhi akiona gazeti au anaweza kusoma headline, unaona mtoto dadi high five. Hapo sasa umegonga ndipo. Tunasahau kwamba Asante sana mtazamaji, kwa kweli kipindi kinanoga na michango yenu kupitia kwa njia ya simu basi inatupa motisha kwamba tunawafikia kwa njia iliyo muro kabisa katika maeneo haya yote ambapo mawimbi ya KTN News yanapenya na kufika. Katika kipindi hiki vile vile tuko na sehemu inayoitwa Elimika. Hivyo basi ningependa kutoa fursa hii basi tupate kipashio hicho kuhusu Elimika. Hii katika Elimika hii leo tunasema kwamba riziki ni popote, bora elimu japo sharti elimu bora. Riziki ni popote, bora elimu japo sharti elimu bora. Kwa hivyo unaposema kwamba bora elimu haitoshi kama sio elimu bora. Kwa hivyo Elimika leo hii basi tumeelimika kwa kusema kwamba riziki utaipata bora ushapata elimu. Ndio. Lakini elimu hiyo sharti iwe elimu bora. Na hiyo ndiyo Elimika hii leo. Kwa hivyo muda si mrefu basi nafikiri baadaye tutajumuika naye Ustadh Wala bin Wala ambaye ni shabiki mkubwa sana wa kipindi hiki, ambapo nafikiri sasa hivi yuko ngangari kwa ajili ya kutupatia hili na lile katika ile sehemu ya sauti ya wasta. Lakini kabla hapo nafikiri ulikuwa na jambo ambalo ungependa kusisitiza kuhusu serikali hii ambayo inaendelea na sera zake. Inasema kwamba elimu inatambuliwa sana katika sera za serikali, lakini elimu ya msingi kuanzia pale chekechea haijatambulika. Na nilikuwa nataka kusisitiza kwamba pale ndipo kipawa cha mwanafunzi kitakapogunduliwa na kinaweza kukuzwa, na ndipo nilisema kwamba nina hadithi yangu mwenyewe. Vipi nikaja nikafahamu Kiswahili, naweza kuzungumza Kiswahili kwenye runinga na kuwasiliana na wanafunzi, kwa sababu mwalimu wangu alitambua kipawa hicho, akanikuza, akawa ananihimiza, ananituza na anawahimiza wanafunzi wengine kwamba waniige ninavyozungumza. Na mwalimu huyo anaitwa Ochieng Agola. Ameniambia kwamba anatazama kipindi. Na alivyosema kwamba tushukuru walimu wa chekechea. Huyo alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, lakini alitia msingi mzuri kabisa. Asante sana Ustadh Mado. Basi muda umewadia wa kuenda kwake moja kwa moja Guru Ustadh Wala bin Wala. Hujambo Ustadh?
Jambo ndugu yangu Franco, usalama salimini. Aise, nashukuru na Mwenyezi Mungu amenichunga sana tangu Jumamosi iliyopita tulipozungumza nawe ningalipo napumua. Alhamdulillah, na wasalimia wote wataalamu na watalamizi ulionao katika kipindi. Tumesalimika kweli. Asante. Naam. Sauti ya Wasta hii leo kunani? Ama kwa hakika mada mliokuwa nayo ni mada muhimu kabisa, nianzie hapo tu. Ndio. Katika Sauti ya Wasta ningependa kusisitiza na kukumbusha Wakenya kwamba tatizo kubwa la watu wengi si kujifunza. Ndio. Tatizo ni kutojifunza. Kutojifunza. Watu wengi wana tatizo la kutojifunza. Tatizo jingine ni kutojiuliza maswali. Tumetoka wapi? Tuko wapi? Na tunaenda wapi? Ndio. Matarajio ya watu wengi ni mizigo tu ya kutarajia atakachopata baadaye. Hiyo ndio maana unaona wote wanaopelekwa shuleni, watu hawajali ameanzia msingi wapi, amefunzwa nini. Muhimu ni kwamba amepata alama ngapi katika mtihani wake wa mwisho. Ndio. Lakini huu mtihani uliopata alama nyingi, alama hizi chanzo chake ni nini? Ndugu Franco, ndio, elimu ya chekechea ndiyo chanzo cha elimu. Kweli. Ndiyo msingi wa elimu. Ndio. Elimu ya chekechea ni sawa na mtu anayetaka kujenga nyumba na sharti kwanza atafute mchoraji mzuri. Unajua mchoro ndio utakaoelekeza nyumba itakavyojengwa. Mchoro ndio huonyesha hata msingi wa nyumba, na mchoro ndio huonyesha hata vifaa vitakavyotumika katika kujenga nyumba. Sasa wakati ambapo mtu anataka kupachika tu jumba lake juu bila kuangalia mchoro ukoje, msingi utakwaje, ni hatari kubwa. Lakini pamoja na hivyo, usalama wetu ni mmoja. Ndio. Serikali ya nchi yetu imekwisha jiweka tayari kuleta mfumo mwingine mpya wa elimu ambao unaona kwamba wanafikiria miaka miwili ya kwanza ya elimu ya chekechea. Kwa hivyo hiki kilio kitafutika, machozi hayatatiririka tena. Wakati umefika ndugu Franco ambako tuelezee taifa hili kupitia vyombo hivi, televisheni hii, kupitia kipindi hiki cha dau la elimu, kwamba elimu tulionayo na nyumba kubwa ya ghorofa inayoelea juu ya ardhi bila msingi thabiti huweza kuporomoka wakati wowote. Kwa hivyo msingi ni chekechea. Nafasi hii na mjadala huu mliojadili leo ni muhimu sana. Wenye masikio wamesikia na wenye macho wameona. Kwa hivyo mabadiliko yatakuja. Tusikate tamaa. Asante sana Guru Alvin. Sasa ndugu yangu, juzi nilisikia ukihoji wengine kuhusu lugha rasmi na lugha ya taifa. Nilishangaa Wakenya hawana habari kuhusu lugha ya taifa ni lugha gani na lugha rasmi ni lugha gani. Ni kichekesho, lakini ni kicheko cha uchungu. Lugha ni kiunzi cha mawasiliano kati ya mtu na mtu au watu na watu. Katika Kenya na mataifa ya Afrika Mashariki na ujirani, kiunzi chetu cha mawasiliano ni lugha ya Kiswahili. Lakini hayo tuyaache, hayo ni madogo. Kubwa ni kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa na wakati huo ni lugha rasmi katika nchi ya Kenya. Lakini maana yake nini kusema lugha ya taifa na lugha rasmi? Kiswahili ni lugha ya taifa kwa sababu au kwa maana ya kwamba ndio lugha moja sanifu na fasaha iliyokubaliwa kikatiba kutumika kuliunganisha taifa letu katika mawasiliano na shughuli zote zinazohusu taifa na wananchi wake. Kwa hivyo ni lugha ya jumuiya ya wananchi wa Kenya. Kwa kifupi ni lugha ya taifa kwa sababu ndio lugha ambayo ni lugha ya jumuiya, yaani kujumulisha makabila yote nchini Kenya. Ndio. Sasa tuende kwenye urasmi. Kiswahili ni lugha rasmi kwa sababu imeidhinishwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kwamba inaweza kutumiwa na serikali katika shughuli zake zote nchini, kwenye mawasiliano na wananchi, hasa katika nyakati za kuendesha harakati na mikakati ya kila siku afisini, nyanjani
na katika asasi zote nyingine kama vile mahakamani, wizarani, shuleni, hospitalini na kadhalika. Kweli. Kwa hivyo tuna lugha rasmi mbili hapa nchini Kenya, Ndio. Kiswahili na Kiingereza kwa mujibu wa katiba. Sadakta. Mtu yeyote asihofu wala kuona haya kutumia Kiswahili anapoingia katika afisi zozote, ama anapowasiliana na vyombo vyovyote vya serikali, ama anapowasiliana na watumishi wa serikali. Pia anaweza kuandika hoja zake au barua kwa lugha ya Kiswahili anapowasiliana na ofisi au taasisi yoyote nchini. Kiswahili ni lugha rasmi. Aidha, asione haya kuzungumza Kiswahili na mtu yeyote mzalendo wa nchi hii. Kiswahili ni lugha ya taifa. Utaogopaje kuzungumzia utaifa wako? Endapo mtu hana habari, basi kipindi hiki kimemhabarisha. Mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Ukikubali kuwa mtumwa, utatumiwa, utumike, uumie, na bado makubwa yaja. Hiyo ndio sauti ya Wasta. Shukrani. Asante sana Uguru wala bin wala, huwa akosi la kusema huyu mzee. Unapompa fursa anakupa maneno ambayo kwa kweli baadaye ukiyawazia basi utasema kwamba no, Mazito. kwa kweli kuna mambo. Tunashukuru sana basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo sina budi ila kuwashukuru sana wageni wangu Ustadh Ochieng Mado pamoja na Jonathan Wesaya ambao tumejumuika nao katika kipindi cha leo kujadili mawili matatu kuhusu mada ya leo, ambapo tulikuwa tunazungumzia mwalimu wa chekechea na mwanafunzi wa chekechea. Tumeshukuru sana kwa muda wako, wale waliochangia kwa njia ya simu. Basi tunashukuru kwamba Jumamosi ijayo pia ni siku. Kutoka kwangu, jina langu ni Frank Otieno na mpisha mwenzangu Lofty Matambo anayekuja na kipindi Kimasomaso.